Na katika taarifa nyinginezo, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amemwomboleza kamishna wa kaunti ya Lamu Lui Kipng'etich Rono aliyefariki dunia kufuatia ugonjwa. Katika taarifa yake, Kindiki alisema Rono alitumikia nchi kwa uzalendo na kujitolea kwa miaka 28 bila doa. Kindiki alituma risala zake kwa familia marehemu Rono, akiongeza kuwa alihudumu taifa katika daraja na vituo mbalimbali katika taaluma yake. Aliongeza kuwa marehemu kamishna atakumbukwa kwa kuongoza timu ya usalama na kijasusi ya kaunti ya Lamu katika vita dhidi ya ugaidi katika msitu wa Boni. Kwa upande wake, katibu mkuu wa mambo ya ndani Daktari Raymond Omolo alimwaliza marehemu Rono kwa kuwa afisa tawala wa serikali ya taifa mwenye bidii. Mbunge wa Lamu naye Magharibi Stanley Muthama amesema marehemu alikuwa sehemu muhimu ya jumuiya katika masuala ya usalama, ushiriki wa umma, amani, mshikamano na utengano. Serikali ya